kwezi mazawana wa sirka mlobana kwezi wajata mswami ni ukanga bubavu lahana wazazi wajisau hamani hamu yoga mzamu wa kweli kwezi wababa hatu mashababi timunduye furswa mimi hamlani niendese bara majini juk hamuta swa imananga rijoa ya ukaya na yoga risahau bibi ajira unike edepite watu kuru wa ukasi na kawaida ya ukaya mrumzade ulilo bahani yuanza ushashi tujwa zilela zingali ya jilekeze maishe zuhaki shaka tuta ya parola te hata mahalisi mazima upale dupele ya mkila dhimi ya luka mharakifu mbabi maishe mekaminiu ya ukaya hazeleo watukufu lipana na banu jeli halisi mazima ulai kandidatur ya bibi Dawia Mohamed Ibrahim ikao ya Ibrahim ya Dungabu na mjui nasibi shatina na Dr. Ibrahim Swift ikao hataulwa ni mbumu wa hei Dawla mwishimiwa Azalia Thumani Karijaharaya na sinajali mwizi njizasia sarendao batima Garumba wali wasuili ya salama salimina Shama damdawia Ede ya kazi wa mwono wetu wa juu ni mwa hedamu Haizo kwezi Tibiso vanu ni director to company Fundi wangu Mr. Chifu Shoutosha Ni director to company Wahe siyasa ya hulu mjini mjede wana ba idarusi musanashi Ili Realize ibana majinu Riombao ya ukaya Yetarehi kume na shenda ya umwezi wa janvye Kabati ureje ilingoni ngaribali yao mzaza hatu mwana mshuwa hatu mwena uparloma Riombao ikiake usumema Riombao ike ujoka Utangania haruma zifaliki mshinti za tulanzea ni mwa hedaula Shankabla rejapa halimajaswa ya Qur'an Gajo mpara Aunga kutaha mziwa hatu Sheikh Abdulaziz Hamadi urelike Fatha Ili linjia haruma ibaramati Mhunu mjini idarusi musarashi na unafuga alihemi ya njima yae ya nikema na shiwahe ya jasu mikuhan tafakwal siraji musarashi بسم الله الرحمن الرحيم
Arma mtu wa mtuje usikwale. Garilai kiuni. Ahuza samaha. Arma yonyot. Izo yukoka nisiwono tabu ni matele hundu. Nene kaba tolojiri. Rongo uko kazi chulo la nanele tewelinu. Mzihenti kaitoka lijapanga la mjeani. Shaito rongo uko zogo jifuriza. Kawa inda ya manadamu yungo kuzi. Ama izura mandaliani. Njema nufu. Mjeha salama. Mroheha usalama isha. Ebongo kwezi. Tengo jutumifu. Gamsadiki. Nambia bibidawia. Ukaya. Yetarehi. Kumenashenda. Ya umwezi raukabinda. Wendo warenge jukumuntiro. Lijoka uuri hao. Aukango ndo warenge ye plasi. Ya plasi zihamali. Depite mambi. Gwendo warenge ye plasi ya Brahman Mwamedi depite mambi. No wadu nga yao. Gabo gwendo warawe kwa manantiro. Kwa manaika u. Zela wama pia. Garigo uriha. Ebungo nga toka we zela wama iso. Uririheze kwa mana. Zahe zela wama. Shariti urihe na wama. Bibi Dawidi. Owa muna wafungua banu, owa kati watende uwo. Waka udoriteshi ya lapitali. Waka udoriteshi ya likoni. Waka udoriteshi ya bursu. Waka udoriteshi ya, waka udoriteshi ya pare na hizo na hizo. Lewo izonga kwa yeka urangia banu kambo ondo wazitahe. Hauka uwa utenea kwa jazitaha. Zisa zisino umfa uwo. Ebongo kali tuhulina na pare, kali tuhulina na jau na jau na jau. Amanga heli mzabula azizi na Brahmani wako ufanyo. Gali hulindawo na rongonzi madasi. Gali hulindawo eka uwasuni haruma ele baraza la mawakala. Usaidie na ulainu iruhe harumatabu riwono wewu wahe merisha msikia kwa zicha. Yabu pande ule izo teksto joka ufanyu izo shanyashi joka upango ili shijane bije ili shijane wajeni ili shijane mungosi joka hulo mantezi ke hulu. Ya wonga ranzao, leka hudo hanza, wende ho. Opale liho na singa njoo huwehe kamuwa benze, ugo irecheye, umeleze texto izo, nijeri tuwali nasina we, reunike za tikera za amba, chao tena unchandani, ujo amba ukabala chishirwa. Ticha. Ganduka ni kaumu, ugo hujari wone izo mwendo mahambe, au kamengo imeze nungo amisi liyo. Ema jepite kamtureja yema raia. Ema raia kwa tukwa nrongowo. Gatungo ishia luwa. Najau, najau, najau jipanyiwa. Isina ukasima raia rijua. Napo sinela huruma. Sine mashafu waho. Shawe sine chefu waho. Gini Dawida. Nema waka la mtoka ukadunga. Gamjoka onda mashinda. Harumo ushinda ni uo, elewa ukaru masiasa, wahaya mbade ndaro. Mbade mkuza katuari, yekimanga, wahaya hinu hususu mwangu wa siasa, wahaya nambade ndaro. Mbade handani, kwa mbade magoji, lade magoji. Ndrago. Mwangu wa siasa, wana hinu shuruwa kwa ndrago. Shandago zihana kali teni. Wahandrabon chewu, wahandrabon zingu. Izo randuri nendiye ndrabon zingu. Zi
Ya janvier, 2020,
Lichofanya sila safanyo wakatua hela isi. Ha? Kwanza. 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 E kwa hiyo ya madam dawia mbajo changia ya kende depite wa ehangu ranzi le 19 janvier. Wassalamu alaikum. Mwenye mzee faida zaidi teknolojia duka zenu wa zambomani ziaregistre wa vizuala gajuru kazi za madam na depute zishia na singari ameleukaya hazishia hazielewa mtuzirena abaluka mundu yake ya tatayama le suppléant et suppléant tataya Aukaya Ahundu baati aukaya wae chato zigiziwa ni wandu wazani Shabani ingima Nana galubanu inazefuku Sinaundengi ani wakati mwichi Dumabia ni aukaya Kamara ya saya Gasi wazima Netepite maudu madam dawia ikonyo sipia kamu njuao Ikao homononi mume ni hae Domshen Wanumiti jushinu mume Gabo madam l'honorable député madam Majira Bandabo Gabo matishi mzama nyohoye mzara honono madam Maisara Yadungwa ni mudiru wa siasa halmalja langu Monsieur Ismail Tabibu Amada Tabibu Monsieur Chief Wilutosha Hadungwa wajau Nemera waihambu ya Jumapanga Monsieur Abunatif Hadungwa wajau ni madam Yemera maudu waihambu ya Jumapanga Wonsi pia mwabalu Yabo Komubila Na wala pamsaidia Makatianu Garjo para Mtukufu Ahmad Amze Ikao Emakali maya hiyo sabit Karibu Fundi Rodi Anwazi Mimba Nasina zefura Tango iki tukufu Hezi ndaradazama mwazonti pia za kisiasa Na utala muhezi panipi Nuwazazi wa tukufu Nikawe kulevi ya pulende ya tumi nevanusha Halimu mjibiba siri Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Msamo nisiwa Mwadu waka uchungeze mtendani ya manulelu Halafuye nadia hangu, eka mze wangu, usuki wangu, manzenu wangu, mze muhamadi ya thumani ya rongoa Misi unruka ni malawita Halafu utifaria wana mawanu kakairi mwizi mibaka mjaka mwana bia Waharaya Shanda liyakini, mchuto mjo kina ndaba apina mbibaba, shambu ise uzo Lazimana mbibabi, shaiza hezitosha Nikao, zamba nrubani Ya direksyo de kampanya ya trendi ilo nisaidi hama la tabibu Ya ushangiri zine koordinasyon Ya trendi ilo Ni Hussein Mohamed Ne direksyo de kampanya unjini msuje ikao Luwatan lamu wafana ishuhuli inu wantamani Nijibani, haizo Amrengo shabaisho ni wabeshele marahaba Banga wangu wafaswa haaku huu Nwera mli, remekanga imini ufundirodhi ya rengembabi Emakali mabani Sibazi, miu jibi waikari wasu ilo mgini msute Mbrungo wembabi Basi, kwezi watu kufu Sizamba nroka zamba Shanga mjofasiri
wanamirongozi wajuka wafuribanu ikawo ndokutuhama ni emergence shaisa ya mwabanu ni emergence izoti nongo zinji shahuya kalima le kalima la muhashizungu lukudanganya wangu wenji nubangi lokal tinafasi rizinji katilo utukaya maendele yusoni shahambwili nitikia rolo walala hambwili nukabati hena mnaraona wabirama nunomuwanu bila wanti pia rantima ra isibuja kabati ya lidahili ya usubuti na ifuda iraji na uhudari ito kolonel president Athmani Hassan rizinji basi ya ulungi ya hena mneye lazima mshukuriye nane ikari jaramba ukaya gari dunga wizu ya mbao bangari aminimu nando huja bandi ya matamani ya hae ya vitaha ratungu wa depite mdumzadi haurati wa mwa wahadu ikawo mzea thumani haba kajarita ulia sidera mchungua haritaha lagi mtaulia mwanamshe basiri tafiti hata kabijana nga habahati na shabaha shari wa hongo uweji heni mdo astahiki au kanga rujua kwa wazani wa hongo wa nsima mbima wa hongo mwenta mwenta diki shari nungo unenabangu ya hao wanambia ukaya ngasi wenji shaa hajiti ima ritahu wa dawi ya Orobia mwanzo na meukaya si mwangoni ya mkongozi huo liurenge liufanya chani mtana rathi nzima lena kela liarangewoi emwanashi watu Hashimu ya dugane naye au wakati huo kabati mtojiwaza haukai mzate kadugane mwana lazima yafikiri ndondondo yajifahamishe hakuwe mwana tijwa mhai Ibani mtati mbure, mkatsuna yore ndao, ye mwana wajawu, ye uvia, mtati ya tijwa mahali, ibani mchoza mwana daba. Uwanga izozo mtipia, zifesanya, ya mwamba zidungu. Yone ila, ikawa mando mwenjeri uona wa unu, ya nga itoka unu wakali tenzima kujato pata, shama mwashizungu mbabinti njogwewa. Imu pozitif na negatif zitanga na zijana izo ranzabu. Bahia na mna ratanga nyamani na ritao kono nena zami rimkasi ya nkalo ya stahiki mwumtu imuziwa ikawu mndui hao luwa hura isi wada hula rijuwa wekaka kambeshe ya matepite wajohu ningana nae watonjo fana ajeze nizu nungu ufahiwa watonjo sitehi izo ikawu wajohu wana hula wajohu kana akili tena ya uvima Yekamu wabu wabaka wana utubwewa wa shidi wa mashelezize Ukaa ibaba nunga mga utubwewa Basila zima nungre mbunzani ya mga mbunzani na fikira ngali Shaili na muhara wakati wa uzitekeleza Mwura nchida alibabi rutuwa Tepiti hajira sabo nisa Ukai marengo yanu wazani wa ushida wa ya domini Basinga rukamuja rukazele lo Bibi dawia Ndiye ya rengi ya mangi ya nizahangwa na mbahunu ya kazi. Basi kwezi watu kufu. Kaitubi hili ni kemle hakuna juja na fana diskuru na ikaza diskuru itolo. Shai diskuru nga mjoitowa le vin. Le vin na mjoitowa. Rekati nkiwayo, rekanja nkiwayo nga mjoirenga hamfu. Ili nga chani. Basi kwezi. Yafuraha nshini Rikamjwaezi rikagubua Rigua ni kunjidole handa Ukaula huya mazeha na mazarifu Rinkwaifatia ya handa Basie kalelo Rilawa ukanga rifanyao Le kunjidole mbayo Umjini msuje Wajawu ununjua ya na mazarifu Tena weza karama Watu wa shashi Sharila warzifanyeja na mlaa Zekabuliza nungo jezinu, zukazikile juma, zukufanu ya huwa. Yizuni za kutunge za watukufu, wala kamja hadalo, ama wakanda kujo uje juma, rije ya huwa, azilazi tabu za kisiasa, nezeku mwaza kisharifu,
Ziri choke za kere zifane vangu wa usiku nilomu. Na sika nenga umiani. Ya ukaya, wazee wafanu nami. Ika wazee, wabuwa hula, wajahunu wamba wabaye. Ahi ya kakukaribisi wa mungu mzee, binti kujilu na kizee. Au kakartiyaru mamila nanti. Shandungo zitonu wazee, kazeni. Iye mabiyonga mungu, toni hama taraduna. Au kakukaribisi wa hitinu, luangu wabani ya mijinu. Luwachongeza matatame nji ya chungi. Ika wazee, kwa wazi, uko gamlongono na hindu, kuna rireke nishendo, kwa ushabali uniyo, urejeze ze site za kise za kaukaya, bangazi jono cha wamba vi, atanga itungeza mga manjomu na mbubu. No, karja jomu ndia. Basi kwa ziwa tukuzi, itinji ya rumi na nati itinja vitawa. Sha, garundi reje, ya mwizi kumena shinda, na mtafambani. Asu ntipia rejo mijini, barangesho basha lelo timonisa, niyesha tunga raka ufanya ya hoa, yesha tunga avili, lukaba mwe kampanya ya kweli, iheya ikawa nguwa iba. Basiwa nuri iba ya. Shara wanda mtujomba ngambu nao, na wala wanguwa rilao, wama kwa tine dabanguwa rilao. Haukai kambu, asahele wanka hushinda ujushinda, ya inu kundu ya rende. Naishi kazi jawa baro mambili hamenzi. Basi, hau kwa elina rejei, rende babami shuri walini yao tinuka, edepitewa, chuku ya kukane suplea, ashimu, wahundre, wahunda, wajukzi hunda, wahanza hamundu, ne maaba, ne zemfuza, tuto uzira, shangarza hao, daraja ya chuu. Ani ndihila shimalu, andokwa mba porcentage. Garantie pourcentage, il y a un minimum 90%. Aukaya, l'anzao, il va y avoir des débats. Je vais vous montrer les pour la cour présidentielle, la voiture du troisième tour, si vous ramassez, Azali, Tambagori Boulou, Tenagor Walou Djoukoum, vous avez un peu de routine, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vayana mbiya ukahai. Unsimi la nati. Tamba. Shabano sisi mwagwe tankidi. Lema na waona. Zembo za jiri. Vayana chulie bayuni ya hatu. Wura isi wa hatu. Tamba. Ibanza bagili mpubali unu wahunga nasi. Yenge mama tu walone yezi unu wahunga. Haa. Jika tambania. Shabi sarile wa ukarantika kutuwa zemduru. Ya hosi sisi unuunga rubazizi wawo. Vaya hanemaza, mbago chulia, mbago jondri malikoti, wawe wawe, weshe lea. Basi, poniwa hizo zijatiti, ye bahati janina mnaimu, ya kamandari woe kajashinda, ya wotika ndangrongo zwa mwadungu wa mbago juhu, nga mbago unezi. Kule nila zamba, henge mwenda hizi tushinda renge, hapo mwraka hizi toke ulo presita na mamadu, noya jalo presita nzali. Basi, inga msio hena mnaimu wa mwambia nika, le 19 janvier, ni ufumbi li jauza kwa roo ritiwewa, tinana ranga liyemu. Na ritie ye mnakuro vahano valo depite dawia. Bahari ngabu depite, ngabu kandida wabini. Ya mzambu kuna ishia, harika wabini. Mbratiti hawewa, kwa ushintiwa hatulo zaidi. Hachomba kweze wangi mfoto zima shalika zoma hana maini. Ila hatuna lila mkwendo. Ah, ambaye sisi ni leo. Awe namna hiyo kwa sababu tukufu, garbeshele mara hapa. Wangu walitukuza wali mitarungu ibanu shangari wa miao tena. Ya diskurie hata leo. Au leo tena, ni tu tukafanya ni kunjulu la furaha. Rije kufanya diskurua. Ndudi ntae mzee wangu mzee mama ni Athmani kaakika. Ambazi jivani. Unisamihi, banjejo siku tintela zuzumba hindu. Na umkinia, ukao jambali, wanatifikiri mwana shumanguro di untimizyo nungu fulani, njejo siku wezi, wa selamu aliku. Shukran. Ngamzao, wakamanu waka madame Daviene depute, itobaki usipuka ujo.
Chagabina Lukikau and Wiki wana tishawa nwelelea. Amdugo Fulso, madame Hajira Givanu. Ika ungarishilao nimelimanu. Akafanya proposition de loi ya usuyana wanu mazade kao wa agresi wawo. Bahiba tusi wanroume ngaritahau madame Dawia. Kufanya proposition de loi ya wanroume wa agresi wawo. Yunga ni sahau na singa na minuka ya jufa nini. Imakatianu watukufu ngari jupa na unayafikiri bada hata taya. Nani suplea imana nyasi Hashim Halidi hauja ya rungwebanu mafus usoni mausha tafadhali. ألم يجدك يتيما فأهوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا. وزي وتكوف تتميز يسوع شاء نمكرابي ما أهل جمال الليل وتوفتها سي ما أهل جمال النهار لشمبدين بابي لمجيولين. اللهم عصر كل عصير اللهم عصر كل عصير اللهم عصر كل عصير اللهم اجعلنا من الناجحين اللهم اجعلنا من الناجحين اللهم اجعلنا من الناجحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا كان البرنامج بان حبارا يا كانديدا سوبليا ومدام داوية شهر لي او غنيامرو يا جيرغولي ما شباب يا بو سي ميوان هيسي كاستيتي بيليزو وإما يكاستيتي نرميان هرمز ببرزين لكاستيتي يا ما شباب مرحبا. Mitsile kaini wa fosfaha wa ema shababu ya elejira la hongu sha huli utinko wakala ni mashababi wa elejira la hongu ni rogolele bunjiliolini gambeshu no marhaba na ujiungana de program. Kwezi ambasadweru wa he daula ya Komori harumai daula ya Egypt. Kwezi honorable bibi candidate madame Hajira, député madame Hajira, kwezi mushawir wa hele juma la raisi conseiller Inusa Hamidu, kwezi madame la députée madame Dawia Ibrahim, kwezi directeur de campagne wahé lejira lahambu monsieur Ahmada Tabibou, kwezi maire wahé hambu ya lejira lansini mwapanga Benguma kamumonao, kwezi zitwa Zilo haruma ya liste ya he siyasa hau ya he zelezi za mikowani njahudi wa za mwashimiwa prefe wa he lejera la hambu shatika umye hanjani mfunguwe humisoni mana oimengoni mafundi wangu wani admisha
Tosasa amani harma majuba amani wa yassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et tout ce qui est formation,
yaweso jotosha ya ukaa wahambu wakaujiungana wa mjenu wa mituche watekeleze fufu lilika naona mbaba ulozo ya mwonge fasiri ya ukaa nyuwaziwa hatu wa mila na nyuwaziwa hatu majisa shuhuli gebidili jiungane wazima na mashababi litekeleze fungu lijo ulingana lisi exagere la basa 20% ya wanuswao leo mzikume na shenda na niwaze 100% kapa watukufu atuja ukwezi imana angamjuboyo kama isi ya zali belunge la kandidao hao msaidie gena kandidao hao shengani gena kandidao hao jawat na wasana na makandidao mwimabafu ya wake tumidi wajusipera isi ya zali mkosi ya bigira isi ya zali ya jifahari na utukufu na hishma si wanwaene jena la hambu wa mjanuangu wa homji wa mtuje udo wa hambu henamna wakono rjombote ya mwesikume na shenda ya janvye ati jambu wa tukufu karjalinga nena wangu wa uka nitue mbaba ulozo sheiko hili mpweko fia rilinga nena uka rimnike hishma ya hae otengweni Aizo, si mashababi, garjungane wane falikia al imam wazam Emanema kati ya kaureche ya harumezi inu Womaha, ziwisi li, na kumena radaru Eha bahingi, harambia iki si mashababi amba Un jeune égal un emploi Ila titabili mo mashababi Nye fasiri nguya wengi Kiwono Ye tarehi Bili na raru Ya hee konferansi ya fanyi wa pari Bahili watono wazi ya ni Za huka Zila faliki za kana raisi ya zani Yamba enjwen egal enamploa Ye agence de la francophonie Pour le développement Yikubali ya raisi ya zani Ya ulenga mashababi Siwi ziraru